Kwenye dira yetu ya maendeleo ya taifa ya 2050, sisi tumelenga kuifanya Tanzania kufikia hadhi ya taifa lenye uchumi wa kati wa juu, uchumi jumuishi, lakini taifa lenye haki na kujitegemea. Lakini vile vile tuna malengo ya kufikia uchumi wa takriban dola trilioni 1 na kuwa miongoni mwa nchi 3 bora Afrika kwa kuvutia uwekezaji. Lakini vile vile dira hii ya maendeleo inasisitiza pamoja na mambo mengine mambo makuu matatu. Moja, uchumi shindani unaongozwa na ubunifu, sayansi na teknolojia. Lakini unazungumzia uwekezaji mkubwa katika rasilimali watu, hususan vijana wetu. Lakini vile vile unazungumzia utafiti, ubunifu na maendeleo ya teknolojia, R&D. Lakini vile vile unazungumzia miundombinu na mifumo wezeshi ya biashara na viwanda. Sasa hakuna namna tunaweza kufikia malengo haya bila kuwa na vyuo imara vinavyotoa elimu bora ya biashara, fedha, masoko, ICT, vipimo na viwango, manunuzi na usimamizi wa minyororo ya ugavi. Maeneo ambayo mimi naamini ndiyo moyo wa shughuli za viwanda na biashara. Na mimi naamini kwa sababu sisi tuna taasisi yetu ya CBE, basi ninaamini CBE ndio inakuwa muhimili muhimu wa utekelezaji wa vipaumbele ambavyo vinahusisha sekta yetu ya viwanda na biashara kuelekea utekelezaji wa dira ya 2050. CBE kwa muda mrefu imejijenga kama chuo kinachotoa elimu shindani, kinachotekeleza tafiti za matumizi na kutoa huduma za ushauri kwa jamii na wadau wa biashara. Mimi naamini kupitia chuo hiki hadhi rasmi ya kuwa think tank kuu ya wizara katika maeneo ya biashara na viwanda, nadhani kama mlikuwa muifikirii, basi ndio inabidi tuanze kuifikiria na tuende kwa mwenendo huo. Sasa kwa sababu mimi naamini CBE ndio think tank ya wizara, kwa hiyo mimi ninaamini tunapoelekea mbele, ninaamini mtakuwa kituo cha uchambuzi wa sera, policy analysis hub. Kwa sababu sisi ni wanasiasa, lakini kuna wataalamu wizarani, kuna wafanyakazi wa taasisi zingine, lakini as a learning institution lazima tuwe tuna eneo ambalo tunajiridhisha kwamba kuna sehemu ambayo tukitaka masuala ya sera, uchambuzi wa sera, mabadiliko na kuforesee mienendo ya biashara, basi tunapo pa kuanzia ambapo ni CBE. Kwa hiyo mimi naamini na ninajua mnafanya tafiti za kina, lakini ni matumanio yangu na ni matamanio yangu kuona kwamba tunajipanua zaidi hivi sasa, tujikite zaidi kuwa kituo cha uchambuzi wa sera. Imeundwa na kuwa na taasisi ambazo za kimkakati. Kama unavyofahamu na ulivyotembelea taasisi za sekta binafsi, sasa kwenye biashara, sekta binafsi inazalishwa na chuo hiki cha biashara. Katika muundo wa wizara ni lengo la kimakusudi lililowekwa na waasisi wa nchi kwamba sekta ya biashara iwe na chuo inachosimamia na kuzalisha vijana wenye uwezo wa kufanya biashara. Kwa wizara yako ina muundo wa kipekee ambao unapelekea kuzalisha wafanyabiashara ambao wanaweza wakafanya biashara na kuchangia kwenye uchumi wa taifa. Lakini vile vile ni chuo ambacho kazi yake ni kujenga hoja za kisera za kuisaidia wizara katika kuboresha mazingira na usimamizi wa sekta ya biashara. Lakini pia hii wizara yetu hii na ambao ndio wizara yako rasmi sasa, inayo taasisi nyingine muhimu ya kimkakati ambayo ni TILDO, ambayo ni research institution kwa ajili ya viwanda. Kwa hiyo pale kwenye wizara ya viwanda tuna research institution ambayo ni TILDO ambayo profesa ndio anaisimamia. Lakini kwenye upande wa biashara tuna chuo cha CBE. Kwa hiyo hizi taasisi mbili zinapofanya kazi, sekta ya biashara na sekta ya viwanda inakuwa kwenye mikono salama ili kuwezesha gurudumu la kuchagiza uchumi wa nchi yetu na kuleta maendeleo yetu kwa haraka na kwa kasi kubwa zaidi. Kama mwenyekiti alivyosema kwamba tumekuwa na ongezeko kubwa la wanafunzi, na ndio maana chuo hiki kwa maelekezo ya wizara wameandaa mkakati wake wa miaka 50 ili kuhakikisha wanaabsorb mazingira yanayoendelea nchini na kuhakikisha wana accommodate
wanafunzi wanaozalishwa na fursa za kibiashara zilizopo. Na ndio maana ukiona kwenye wasilisho lao kuna kampasi za kutosha, na sasa tumejipanga kuongeza kampasi nyingine ile ya mkoa wa Kilimanjaro ambayo inatokana na maelekezo ya ahadi ya Mheshimiwa Rais wakati wa uchaguzi, na sisi tumeshajipanga kuiwezesha CB iweze kufanikisha mambo yako.